Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Asema omba, Omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. kanisa omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. kanisa omba, Omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. kanisa omba, Omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. vijana omba, Omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. wababa omba, Omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, Bwana Yesu na atakujibu kwa wazi. kanisa omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. wamama omba, Utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. kanisa omba, Yahweh, Uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. usichoke omba, omba mpendwa, Utafute uso wa Bwana, Mungu anaweza kukusaidia, aonaye kwa siri, hawezi shindwa kamwe. atakujibu kwa wazi. Usichoke omba, omba, Utafute uso wa Bwana, haleluya, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. sasa omba, Utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. So nasikia tu kunyenyekea mbele za Mungu na kumheshimu Mungu, kusimama kwa hii madhabahu. I think this is my second time to come to Kilifi. I used to come kitambo kwa kanisa la Neno nikihubiri. Is it 2014 kule? Bwana Yesu asifiwe sana. So this is nafasi yangu ya pili, nakushukuru Apostle for this chance. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini Mungu atafanya mambo makuu katika maisha yetu. Amen. Na najua hii ndio siku yako. Praise God. Nataka usalamie mtu, mwambie leo nafungua record mpya katika fungua record mpya mahali umetoka, hata kijijini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama mtu, mwambie niangalie vizuri, maana baada ya ibada vitu vinaenda kubadilika. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nami nakutia moyo, utakapotoka mahali hapo utafika kwenu wakaseme sura ni hapa lakini hafanani wa huko.
maana kuna mambo makubwa yatakuwa yametendeka katika maisha yako. Haleluya. Wanaweza kwenda as far as kwenda kupima TNA, inaitwa TNA. Why? Because vitu ambao utapepa ni vile ambavyo vifanani na kwenu. Vitu ambao utapepa vitafanana na mahali hapa Kilifi. Utakuwa mtu tofauti. Praise God. Why? Kwa sababu ulimwengu unatafuta mtu ambaye ana vitu tofauti. Na hivyo vitu tofauti unaweza kuvipata tu kama una kibali cha Mungu. The world inatafuta mtu aliye na kibali siku hizi. Haleluya. Wameona wasomi, wameona wenye mafuta pia, wameona wale wenye ujuzi, but Biblia inatafuta mtu aliye na kibali na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. If you carry the spirit of God and the favor of God ikiwa juu yako, you shall do exploit and your life is going to change. You are going to change nations. You are going to change society. Hallelujah. So I think I'm preaching to people ambao wako shujaa. Uliza mtu, wewe ni shujaa? Maana hatupembelezi injili, sivyo? Hallelujah. Salamia mtu, mtingisha, mwambie wewe ni shujaa. Uko tayari kupokea kibali? Praise God. Hallelujah. Mwaka huu utarudi kwenu, watakusahau. Mwaka huu utaingia junction ya kwenu, watasema tumeona mtu tofauti na vile aliyekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nua mkono, sema Bwana nitembelee. Bwana nitembelee. Usinipite. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. I just want to preach the gospel of God. I love God. I love serving God. Praise God. Kiniangalia nimetoka mtu aliyekuwa na ukota kwa njaa. Hallelujah. Huwa napenda kutia watu moyo. Ni mtu aliye na ukota kwa njaa. Mama aliyekuwa amefika mwisho. Praise God. Mtu ambaye alikuwa amezarauliwa katika familia ya watoto 9, lakini Mungu ateua. Hallelujah. So we are preaching from the experience. Unajua huyu mwanamke aliporudi malaya, akaokoa, akakutana na Yesu. Alipoenda wakasema, hata kabla hujamaliza ama hujaongea, tumeona na macho, tumeshuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauko vile ulivyokuwa. Tumeona na macho na tumeshuhudia. Lakini wanasema hata kabla hujasema tumeona, tumeshuhudia. Maneno yako si kama yale wakati ulikuwa na wanaume 5, ya kwamba maneno yako yamebadilika, mavazi yako yamebadilika. Kaa kwetu tena, kaa kwetu tena, kaa kwetu tena. Usitoke hata kabla hujaongea. Sema, ambia mtu sitaongea nikitoka hapa, lakini ushuta utaongea. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Yes. Mna mtumishi mzuri ambaye ana Mungu. Niliona roho ya Mungu juu yake. Hata niseme hiyo kitu. When I was praying to come here, God kama niambia mtumishi wangu Apostle nampenda Ibrahim. Na vita vyote anapitia kwa huduma ni kwa sababu anaenda mbali. Na mimi nimemfuta machozi. Nenda mwambie nimemfuta machozi. Napenda vile anafunga. Napenda vile analea kanisa langu. Napenda vile anajitoa. Na Bwana anasema ni kwa sababu amepepa mafuta mazito. Amepepa vitu vikubwa. Nyenyekea. Hallelujah. Ambia mtu acha kutangatanga, nyenyekea. Hallelujah. Praise God. Na nilipomaliza hata WhatsApp yangu niliandika, kuona nimedelete. Nikasema nisitume hiyo, acha mwenyewe niende niseme. Watu wakisikia anaenda mbali mtumishi. You are in the right place. You are in the right place. Ambia mtu, mwambie niko mahali pasawa. Niko mahali pasawa. Usipanduke. Hallelujah. Praise God. So Mungu anaenda kujitukuza. Mimi natumika tu kama chombo. Naitwa so niite tu hata Fibi. Amen. Unajua hii majina itakuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Niite tu Fibi ama niite Apostle ndio ananiita. Amen. Na Mungu atatukuka. Haleluya. Tunaweza kukaa kwa miguu yetu. Fungua kitabu chako katika kitabu cha Zakaria mstari wa 1 na verse 17 to 21. Nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya kuja mahali hapa, Mungu akaniamsha kitu saa 6, akaniambia chukua hiyo ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda ukahubiri mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakaria 1:17 to 21, kama tutapata mtu atatusomea.
piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu itajawa na ufanisi tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Nami nikainua macho yangu, nikaona natazama pembe nne, nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Amen. Hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema sound of victory inaenda kusikika katika maisha ya mwanadamu. Sound of victory inaenda kusikika kazini mwako. Sound of victory inaenda kusikika kwa huduma yako. Sound of victory inaenda kusikika kwa familia yako. Biblia inasema kwa nini? Zile pembe ambazo zimetawanya maisha ya watu, Bwana anaenda kurekesha mji tena. Bwana anaenda kuinua tena. Bwana anaenda kubadilisha tena. Bwana anaenda kupa wimbo mpya. Bwana anaenda kubadilisha anga yako. He is going to lift you from glory to another glory. Biblia inasema mtumishi wa Mungu akainuka, akatazama. Mungu akamwambia, angalia, hizi ndizo pembe zimeskata maisha ya watu, zimeskata familia, zimeskata ndoa, zimetawanya baraka za watu, zimetawanya imani ya watu. Na mtumishi wa Mungu alipotazama pale juu, na neno limeanza na ushindi, Mungu akasema, nimekuchagua tena, ya kwamba kama mwaka jana walitawanya hatima yako, kama mwaka jana walitawanya maono yako, Bwana anaenda kurekesha. Bwana anaenda kurekesha. Kuna pembe zimeinuliwa, zimetawanya nation, zimetawanya makanisa ya Bwana, zimetawanya hata watumishi wa Mungu. Na Biblia inasema, nitaujenga mji tena. I thank God because he's a God of second chance. Praise God. Kuna mtu ambaye alikuwa amearise kichwa, pembe ikarudisha kichwa chini. Kuna mtu alikuwa amerise katika maisha yake na pembe ikamrudisha chini. Bwana anasema amekuchagua tena, atakuinua tena. Nimekuja na ujumbe wa urekesho. Wewe ambaye uliona maisha yanaenda vizuri, yakafika mahali pembe imetawanya hata mji wa kwenu, zimetawanya pembe za ovu, zimetawanya maono ya watu, zimetawanya pesa kwa mikono yako, zimetawanya maendeleo. Biblia inasema they scatter even nations. Praise God. But we thank God. Hallelujah. Hizi ni pembe ziliinuliwa, kuna mtu atainua kichwa. Unatembea familia, unapata kuna mtu aliinua kichwa, na kama alijaribu kuinua kichwa alijikuta amerudi chini. Pembe zikainuliwa zikasema, katika hii familia hakuna mtu ataona mbali. Zikainuka zikasema, katika hii huduma hakuna mtu atafanya vitu vya maana, hakuna mtu atajengea Mungu. Biblia inasema hizo pembe Bwana anaenda kukusanya tena. Bwana anaenda kurekesha tena. Bwana anaenda kurekesha katika destiny yako. He is going to restore the wasted year. He is going to restore wale walilia machozi kwa sababu ya pembe. Hallelujah. That nobody will lift his head. And the Bible says, Daudi akasimama akasema, umeipaka kichwa changu, kikombe changu kimefurika. That you have anointed my horn with fresh oil. Siku ya leo Bwana anaenda kutia pembe ya mtu mafuta mapiche, na maisha yake yatabadilika, vitu vyake vitabadilika. Kuna pembe mpya Bwana anaachilia kwa maisha yako. Wakati itainuka, magonjwa yataskata, laana itaskata, visirani itaskata, wachawi wataskata. Akashakatakaba anasema, pembe yangu imetiwa mafuta mapiche, maadui zangu wanatawanyika mbele zako. Oh, tupate ana katika nyumba ya Mungu. Anasema sasa pembe yangu imenyatuka kama pembe ya nyati. Pembe ya biashara yako inaenda kunyatuka. Pembe ya watoto wako kusoma inaenda kunyatuka. Pembe ya mafanikio inaenda kunyatuka. Pembe ya huduma yako inaenda kunyatuka. Kwa nini? Amekutia fresh oil. And the Bible say anointing breaks every yoke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia Yesu, makofi mazuri. Oh, pembe hizi zimeskata maisha ya watu. Pembe hizi zimeskata amani za watu.
zimeinuliwa, hata Mombasa zimeinuliwa, mataifani zimeinuliwa, kazini zimeinuliwa. Wakati unajaribu kukusanya vitu vinatawanyika. Leo naona umefaulu, pembe zinainuliwa, lakini atakutia pembe yako mafuta mapiche. Wewe uliyekaukiwa na mafuta, pokea mafuta mapiche. Kile pembe zimehangaishwa kwenu zinaenda kusalute katika jina la Yesu. Wamekaa vikao wakasema hawa waendi mbali. Hakuna mtu atainua kichwa mahali hapa. Hakuna mtu atakuwa profesa. Hakuna mtu atainua kichwa. Pembe za ukoo zimepikana nawe. Unapojaribu kusimama zinakurudisha nyuma. Leo pembe yako inaenda kutiwa mafuta. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Pembe za waovu, pembe za maadui, pembe za failure, pembe za failure katika maisha, pembe za magonjwa, pembe za premature death, pembe za visirani, pembe za kukosa kuolewa, leo tunaenda kuanguka katika jina la Yesu. Naona Bwana akikuinulia pembe ya kutembea mataifani. Naona Bwana akikuinulia pembe ya kusimama na watu. Naona Bwana akikuinulia pembe ya heshima ya Mungu. Naona Bwana akibadilisha katika maisha yako. Haleluya. Pembe zilinifanya nikaokota mocha. Pembe zilinifanya nikachangiwa hata mavazi. Pembe zilinifanya nikakataliwa. Leo pembe ya kukataliwa inaenda kuanguka. Leo pembe ya kulialia. Leo pembe ya kukosa mali. You are going to arise in new strength. Tazama Bwana anakuchakua upya, anakutengeneza upya, anakusongesha upya, anakuspiza, anakupush forward. Mahali zipembe zilitaka usifike, God is pushing you forward. Rakashanta, mahali walitaka usifike, leo neema ya Mungu inakusongesha. Nasema itakusongesha, itakusongesha. Ignore their voices, kwa sababu kuna Mungu anayeweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu hakuna mtu aliinua kichwa. Kama kulizaliwa mtoto ambaye angekuwa mfalme, pembe ikazirudisha kichwa chini. He is the lift of our head. He is going to lift you. He is the lifters of our head. He is going to lift you. He is the lifters of our head. He is going to lift you. The Bible says, anainua wanyonge kutoka maumbile. Nataka kusema shida unapitia ndani, it is just for a while. It is just for a while. It is not permanent. That circumstance zimekuzingira ni kwa moja tu. Leo tunanyamazisha pembe za watu wa kufanikiwa. Tunanyamazisha pembe za watu kukaa katika maskini. Tunanyamazisha pembe za vifungo, because the presence of God is in this house. Amen. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Tulisho Mungu akaona ufunuo ya kwamba hizi ndizo pembe. Kuna pembe kwenu zimeinuliwa. Ulitaka kwenda Ulaya, zikakufunga. Hallelujah. Ulitaka kuwa mtumishi wa Mungu, zikaweka kichwa chini. Ulikuwa na ndoto nzuri, pembe zilikuinamisha vichwa. Ulitaka uwe na life ya nguvu, lakini pembe zimeweka kichwa chini. Tunadeclare kwa shetani mchana wa leo, we are unstoppable. We are unstoppable. We are unstoppable. We are unstoppable. Tunadeclare kwa wachawi na wakanga na mapepo ya kemela na maachende, hatutazuiliwa, maana pembe imetiwa mafuta mapichi. There is fresh oil, fresh life, fresh blessing. There is fresh month of God upon you. Rabashanta, kuna mafanikio mapya yanaachilia, historia ya maisha mapya. Maana Bwana alikuchagua, Bwana alikuchagua. Wewe umechaguliwa na Mungu. Sikia Yesu makofi mazuri. Oh, zimeingia hata kwa familia, hata kula ni shida. Ukianza unakuambia hata dada yetu alianza tu hivyo, hata wewe utafika mbali. Unasikia hata zikiongea hizo pembe. Kwa Yesu sasa. Ukitembea wanasema tuliona waliookoka, walifika wapi? Waambie mimi ni mtu tofauti. Maana Bwana amenitia mafuta mapichi. Haleluya. Na hizo pembe ziliambiwa kila mtu atainua kichwa. Haleluya. You know, I was praying
Jana nikaambia Mungu haina wakati mwingine unapata kanisa tunapitia vita, tunahitaji mapolisi, tunahitaji pia madaktari, kuna magonjwa madaktari, kuna ya kutoa mapepo. Amen. Nikawa naambia Mungu even senators walete, mapolisi leta, kila kabila leta. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. God anaenda kuachilia connection ya maisha yako. Anaenda kuconnect na watu wa maana. Naona walikuja pembe ikainamisha kichwa. Walikuja wakubebe kimaisha wakapotea. God anawarekesha tena. God anawarekesha tena. And I was reading the word of God. Hallelujah. Biblia inasema Mungu aliporekesha mateka Sayuni, walikuwa kama watandoto. Kuna mtu atatoka kwa nyumba ya Mungu, vitu vitatendeka, ataona kama ni mtoto. Praise God. And I was reading the word of God. Wakisema sanduku la kano tukirudisha tusirudishe bure, tunaretesha na sadaka ya kosa. Rekesho unakuja na restitution. Praise God. Unarekeshwa na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe walikufinya kibiashara. Kumbe Mungu anakupa biashara na maono ya kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wamekujaribu lakini kunaye pembe imeinuliwa. Ana ilipoinuliwa akasema pembe imeinuliwa kama ya nyati. Oh, there is sound of victory in this ministry. People are going to build the church of God once more. La mashaka takata. Kuna sauti ya kelele. Vijana wanaenda kuinuliwa. Watu watafunguliwa. Nira zitakatika. Mikosi itavunjika. Tatembea kwa anga isiyokuwa ya kawaida. Sound of voice. Sound of voice. Si sauti ndogo. Na sanduku liliporudi walipika kelele. Wafilisti wakasema kumetendeka nini Israeli? Wafilisti walikuwa wameinua pembe kwa wana wa Israeli na wakaambia Mungu wao amerudi. Mungu wao amerudi. Mungu wao amerudi. Kuna Mungu anakurudia tena. Kuna Mungu anakuheshimisha tena. Kuna Mungu anakuchagua tena miongoni wa ndugu zako. Kuna Mungu anakupa jina. Rekebete kapa. Unapewa jina. Unapewa jina. Unapewa jina. Unapewa. Na wakasema tuko tapani. Walioinua pembe wako tapani. Wachawi wako tapani. Wakanga wako tapani. Waliokutesa wako tapani. Kwa nini kichwa changu kimetiwa pembe na fresh oil? My enemies wanaskata mbele zako. Wakikutangulia wanaskata. Wakikungojea kwa chance wanaskata. Wakijaribu kwa watoto wako wanaskata. Wakikuza maisha yako wanaskata. This is the anointing of the Lord is blessing upon you. We call it break anointing. Yepe seketeria kanta. La pese kentia. Pokea break anointing. Masekete kata. Hawatasimama mbele yako. Ikia Yesu makofi. Ndugu yako alijaribu kuinuka kichwa akaweka chini. Haleluya. Wazazi wakajaribu wakaweka chini. Utapita mahali wazazi walifika. Utapita mahali wazazi walifika. Do you know what? Kuna mtu alitoka kwa nyumba yake kutafuta punda na akaanguka arme. Leo kuna mtu ametoka Rabashanta rekete kapa. Napenda mafuta. Ametoka kutafuta punda. Anarudi akiwa Kenya. Sijui umekuja kutafuta nini. Sijui umekuja kutafuta nini. Huyu mtu alipopokea hii mafuta ambao umesema fresh oil katika ni pembe ya ng'ombe, aliporudi mtumishi wa Mungu akamwambia ukitoka mahali hapa utakutana na watu watakupa mikate. Rapashakataya, mafuta ya pembe ikiwa juu yako, watu watakupa mikate, watu watakufungulia kati, watu watakusomeshea watoto, watu watakupeleka anga zingine. Rekepete kapa. I speak restoration ya destiny helpers. Restoration. Restoration. Na kama mbona unapotoka mahali hapa pia utapita kwa kaburi la Raheli. Ya kwamba watu wa familia yenu walifika hapo wakakufa akawekwa kule kaburini. Baba akajaribu akawekwa kule kaburini. Mchomba akajaribu akapita karibu. Lakini anamwambia
wewe ukipita hapa utakufa. Utapita juu ya kaburi, maana umepewa uwezo. Utapita juu ya mapepo, utapita juu ya laana, utapita kwa kile kilifunga wazazi. Wai, pepe yako imetiwa mafuta mapije, kile kilinyamazisha wazazi hakitakunyamazisha. Nasema alitoka nyumbani kama anaenda kutafuta punda. Haleluya. Salamia ndugu, mwambie wewe umekuja kutafuta nini hapa? Kwa Apostle Ephraim. Mikate. Yesu akawaambia, mnanifuata tu kwa sababu ya mikate ya jana. Last time I was preaching in the church about relative and neighbors. Praise God. It was a revelation ya kipekee. Na nikawa nawaambia, unajua katika relative na neighbor kuna vituko familia zetu. Amen. Kabla utaanza kuambia watu mimi napikwa na majirani, anzia huko kwenu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Bwana preach your message katika kesha relative and neighbors. Nikamwambia hata Yesu akasema adui wa nyumba yako ni mtu wa nyumba yako. Amen. Nikawa naambia hata Yesu hakuamini ndugu zake. Maana Yesu akiwa msalabani anaambia Yohana the Baptist, not the Baptist, John, ambaye alikuwa disciple, niangalilie mama. Hallelujah. Niangalilie mama yangu. So ukiangalia vizuri Mary hakufia Israeli, alikufia huko Turkey. Somewhere Turkey. Praise God. Na nikawa naambia angalia sasa, ndugu zake Yesu wamepata wokovu wakati Yesu amefufuka. Wana mafuta, usiwe kama hivyo. Wana mafuta, wanaona akitembea kwa macho wokovu wakina Jude. To make the matter so worse, Jude alikuwa biological brother wa Yesu, anaandika chapter 1 tu kwa Biblia. Marko ambaye hakuwa blood anaandika gospel vitabu vingi. Hallelujah. James na kaandika tu ka script. Praise God. Neighbors. Hallelujah. Neighbors. Na wa neighbors walipokuja wakati Zakaria amezaliwa, mwanamke huyo akawa na hekima. Hallelujah. Sema neighbors na relatives. Be careful of them. Sio mafanikio yako relative wako anapenda. Sio auntie anapenda. Sio mchomba anapenda. Sio watoto wako kusoma. Sio hallelujah. So Yesu wakakuja wakati wa Zakaria. Wakamwambia mtoto amezaliwa tutamuita Zakaria. Mwanamke akasema vile Zakaria amehangaika hivi miaka 170 hajapata mtoto wangu hawezi kuitwa hivyo. Mwanamke akapata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Relative ndio wanakuja na neighbors. Sema relative and neighbors. Muulize relative wako na neighbors wako vipi? Mwanamke akasema no. Hallelujah. Maana yangu tena kuzaa na 175. Akuwe pupu kama mume wangu Zakaria. No, I want to change. Kuna mtu sahi kama atataka kuchange. Biblia inasema akasema ataitwa Zakaria. Mwanamke akasema no. Praise God. Sema no. No kwa vita vya kwetu. No kwa ipo. No kwa kutangatanga kwa imani. The woman said no. Hallelujah. Wakaenda kwa Zakaria wakasema umekasa na Bwana. Tunajua uongei, wakafanya hivi na mikono sahi. Saitwe tu Zakaria maana ataona zeko na yeye. Zakaria akaandika no. Ataitwa John. Leo kuna mtu anka yake, sina lake rabashanta robo kotoko sakata. Mwanamke akasema no, na mbingu zikasikia. Akasema ataitwa Zakaria, ataitwa John. Vitu vya kwetu vitamtesa, pembe za kwetu zitamfuata. The name has changed. Bwana pia akasema siongei lakini nipeni kalamu. Akaandika ataitwa John but not Zakaria. Kuna mtu anasema sitaitwa maskini, nitaitwa mbarikiwa. Sitaitwa aliyeachwa, nitaitwa sekete kabasa. You have to say no. Reke seketa. No. Akachange anga huyu mtoto. Sistangu aliokoka akapata mimba akufanya harusi. No. Hallelujah. Mama mko katika nyumba ya Mungu. Baba mko. Yes. Vijana mko. Yep. You must say no. Yes. For the family foundation. Foundation za ugonjwa wa miguu. Foundation za cancer. Foundation za watu walisumbuliwa na magonjwa ya sukari. Huyu mwanamke Elizabeth akasema no. Yes. Ataitwa John bali si Zakaria. No. Lepe seketa makanta ya. Kuna mtu atachange
anga ya kwao. Kuna mtu atachange maisha ya kwao. Yes. Yep. Amen. Salamia mtu, mwambie wewe, kama hujawahi kwenda kwenu na sanduku la kusukuma, unasukuma hata kwa milima ya Taita tu bila kujali, haujafika mahali. Amen. Hallelujah. Praise God. Leo utaenda nyumbani tofauti. Yes. Hallelujah. Wanaambia watu nitakuwa mtumishi mkubwa, brothers zangu wanacheka mpaka wanaanguka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nitafanya harusi, wanacheka mpaka wanaanguka. So niliolewa bila harusi, wakasema so umeolewa bila harusi. Na nilifanya kama nimeolewa ilikuwa harusi ya mataifa. Hallelujah. But people were surprised. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Isiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Hallelujah. Na kutoa katika maisha kwa kutuzunikia. Toka kwa kusema sisi kwetu. Amen. Relative and neighbors. Amen. Arise. Amen. Arise. Amen. To the level ambaye Mungu anataka ufike. Yes. Arise now. Amen. The power of God is shifting you. God is squeezing you. Akikupeleka katika hiyo hatima. No. Not Zachariah, but John. John is the servant of God. Hallelujah. Kunaye mtu katika nyumba ya Mungu. Amen. Sijui zinasema nini pembe za kweli. Zetu zilisema wasichana ni umaskini tu. Wasichana waendi mahali. Amen. Wakati mwingine hatuwezi kubarikiwa kama watumishi wanalia. Hiyo unga wakati mwingine utaondoa shida kwa nyumba yako. Hiyo mavazi itakupa kuvishwa vazi la heshima. Hallelujah. Salamia mtu, mwambie tu something. Hakuna bure. Watu wanasema kwa Mungu ni bure. Nani alisema? Hallelujah. Siku moja nilipanda matatu, driver akasema hii si kazi, akasema mwambie nyamaza kabisa. Niangalie mimi wa kanisa nafananaje na wewe. Hallelujah. Kazi ya Mungu inalipa bwana. Salamia mtu, mwambie inalipa. Hello. Salamia mtu, mwambie lini ulileta mafuta kwa hii madhabahu. Hallelujah. Amen. Sadaka ya unga tu ndio bado naenda naye. Hallelujah. Tangu Januari. Makeuzi wezi kuiona. Hata mimi kwa apostle sikusimama bure. Aliponiita nilijipanga vizuri sana. Nikashirikisha kanisa. Nikaambia kama unataka kupata anointing, praise God. Na since that time kuna watu, huyu my sister alikuwa amekaa miaka 60 ngapi kampuni yake haifunction. Imeanza kufunction mwaka huu. Hallelujah. Wewe ukiwa tu mtakatifu haudoi, utakuwa mtakatifu bila baraka, bila pesa, bila maisha, mtakatifu aliyefukara. Ukiwa tu muombi mwenye kuomba, utafungua mbingu ndio. Hallelujah. Hallelujah. Ila apostle anawaambia mkono na utoa ndio unabarikiwa. So women, Biblia inasema nimesaidia wamama na malizo, niambie tena nimefika. Wamama unajua wamejidharau. Wanawake, Biblia inasema pataye mume amepata kitu chema, mke na amepata kibali. Ladies wana kibali, si ndio? Ladies wana influence. But mind the way you are using it. Angalia huyu mwanamke ambaye alimchukua Samson. Samson ambaye alikuwa anavunja malango. Samson ambaye watu walishindwa nations, lakini mwanamke akatumia influence yake vibaya, akaangusha jitu. Hallelujah. Salamia mama Maria alikomwambia usitumie influence yako vibaya hapa tafadhali. Wagonjwa wanataka wapone, viwete wanataka watembee. Hallelujah. Maana kitu kimoja Mungu alikuwa ananiambia ni maneno. Ambia mtu funga kinywa. Mtu akileta maneno mwambie tu habari ya Yesu Bwana. Unajua unaweza kufika level ambayo mtu hatawezi kuletea maneno. Na hiyo level ndio tunataka tufike. Akileta alete Kristo. Akileta alete ushuhuda. Akileta alete kujenga mwili wa Yesu Kristo. So this woman used this influence wrongly. But a woman called Esther, alirespect Mordekai ambaye ni mchomba wake. Akamwambia usitambulisha hata tribe. Mordekai akamfundisha kuomba. Na Esther, kile kilishinda Mordekai, Esther alikitoboa. Kile kilishinda wanawake karibu 400 na Esther alikitoboa. Ladies, use your influence right. Hallelujah. Hivyo alitumia vibaya. Hivyo alitumia paka Mungu akashuka mbinguni. Sasa paka Mungu akashuka akakuja shamba la Eden. Imagine angeokoa watu, Mungu angeshuka kibibi.
angetumia tu ile Mungu ameweka juu yake vizuri. Ladies wanaweza hata kufail nations. Ladies wanaweza kuangusha kanisa. Ladies wanaweza kuangusha nation. Angalia Adam ambaye aliambiwa usikule mtu wa mema na mabaya. Ladies kameingia. Paka Mungu akatingishwa kidogo. Halo. Salamia mtu, mwambie tumia influence yako vizuri mama. Nyumbani, kanisani, kazini. Use it right. And if you don't use it right, utajikuta umetumia vibaya. Hallelujah. Pembe. Namalizia. Pembe ngapi zimeinuliwa kweli? Pembe ngapi zimeinuliwa kwa kazi yako? Zimesema utainua kichwa. Boma hii hakuna mtu atainua kichwa. Boma hii hakuna mtoto atafika university. Hallelujah. Salamia mtu, mwambie kuna kitu unaweza kutamani kwenu nyumbani wewe. Kwenu. Kifuate watoto wako. Siku moja nilisimama kanisani nikaambia, wapendwa, kile mimi naweza kutamani kwetu ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwetu tumesomesha watoto sapa university. Hallelujah. Lakini vitu vingine sitamani. Hallelujah. Vile ambavyo tamani ndizo pembe. Hallelujah. Ambazo zimefanya kichwa kiwezi kuinuka. Zimefanya uwezi kufika mbali. Ukipata mchumba kichwa chako kinarudishwa chini. Hallelujah. Leo ukiomba usiku umepenya, umeona mitungi, kesho kichwa kiko chini. Unaona ukiwa makaburini. Unashangaa nini? Amen. Umefunga sana leo, umeambia Mungu leo naenda kuona ndoto za mbinguni. Hilo unaamkia ni mtu anakuja kufanya na wewe mapenzi. Hallelujah. Unashindwa ni nini iko? Yaani ukisikia maombi, praise God. Ile ni pembe imeinuliwa kukuharibu. Iliinuliwa it destroy nation of Israel. Iliinuliwa it destroy the believers. Na hii pembe itakudestroy siku ya leo. Maana kota na raise standard ya pembe ya mafuta kwa kichwa chako. Your head shall never remain the same. Hallelujah. Praise God. Amepeka kichwa changu, pembe yangu mafuta mabichi. Matui wanaanguka mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Leo chochote kilichoinamisha kichwa kinakufa saa hii. Leo tumekuja kutangazia mapepo ya kimila. Leo yanazimia saa hii. Leo yanakufa saa hii. Leo yanaaka saa hii. Yaliyoweka kazi yako chini, leo tunatangazia. Leo yako mochari saa hii. Tunatangazia waliokuangaisha, leo ni mwisho. Bwana anaenda kuinua pembe. Kichwa chako kitatiwa mafuta ya pembe, fresh oil. Fresh oil. Ambia mtu fresh oil. Biblia inasema even there is oil of joy. Kuna oil of joy. Yani even calamity you still rejoice. In bad situation you still rejoice. Hata watu wanasema wana stress. Leo utakuwa na stress. Kazi kiyumba yumba, oil of joy. Ndani ya moyo wako mtakuwa mna furaha. Hallelujah. Hata ukipitia vita vya kuinua kimaisha, ndani ya moyo wako utakuwa na furaha. Mafuta mabichi. Na itakuwa katika mafuta. Ni Biblia inasema nira iliyo katika pekani mwako itaanguka kwa sababu ya mafuta. Mapendo, mafuta inakuheshimisha. Mafuta inakupa vitu. Mafuta inafanya unatembea na watu. You see, I went to church one day nikasema anointing is not only for Pastor Ephraim and the wife. Anointing is for believers. Salamia mtu, mwambie mafuta ni yetu sisi waumini na wachungaji. Naweza kuyapokea mchana wa leo. Naweza kubadili historia kwenu. Naweza kubadili ulimwengu. Anointing that will bring change and transformation. Hallelujah. Salamia mtu, mwambie ukiniona hata kiatu kama akijapikwa rangi, kesho utashangaa. Siangalie kiatu changu, maana natembea zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangushe pembe zilizosema utafaulu, zilizosema utasimama kwa Mungu, zilizosema utafanya harusi, zilizosema utaenda Ulaya, zilizosema utaweka kampuni, zilizosema utaendelea. Zile pembe zilizosema ndoa yako itakuwa ni vita tu, pembe zilizosema kukataliwa, leo tunaenda kuziweka chini. We are going to lift just one horn, a horn of fresh oil from King of Kings, ambaye itanena juu ya maisha yetu. Na Mungu anabadili maisha yako mchana wa leo. Mungu anakupa ukurasa
ukurasa mpya wa maisha. Mungu anakurudia, anasema amekuchagua tena. Najua mwombezi ulijikuta umeomba ukarudi nyuma, Jehova anakuchagua tena. Mwinjilisti ulifanya uinjilisti, ukafika mahali ukaona moyo uinjilisti hakuna, Tota anakuchagua tena. Ora bashanta, ulijaribu kufanya maendeleo, pembe zikaangusha, Bwana anakurekeshea tena, Bwana anakuinua tena, Bwana anakupeleka hatima tena. Ulianguka, wokovu wa rise, there is God of second chance. Ulijipata kwenye zake, watu wakakukataa, kwambia kuna nafasi ya pili, unachakuliwa tena. Ulikuwa mwimbaji ukaacha, Bwana anakuchagua tena. Mvua ya baraka inanyesha tena, mvua ya baraka inanyesha tena. Pembe inatiwa mafuta mabichi tena, pembe inatiwa mafuta ya utajiri, pembe inatiwa mafuta ya heshima ya Mungu, pembe inatiwa mafuta ya biashara, pembe inatiwa mafuta ya uongozi, pembe inatiwa mafuta. And I thank God for the servant of God, Elisha. And he said, yule punda unayemtafuta alikwisha kufika nyumbani. Kama nabii wa Mungu mchana wa leo, na kutabiria kile ulichokitafuta kilikwisha kufika nyumbani, kilikwisha kufika nyumbani, kimepatikana sasa, kimepatikana sasa. Huyo mtoto unayetafuta amepatikana sasa. Hiyo macho ya kiroho unayotaka amepatikana sasa. Hallelujah. Haleluya. Sema nitakuwa wa kwanza kwa familia yetu kuwa bilionea. Haleluya. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nitakuwa wa kwanza kwetu kujenga makorofa. Haleluya. Amen. Usijidharau. Wewe ni mtu mkuu. Wewe unaenda mbali. Bwana amekuchagua. Angalia ni wangapi wameokoka kweli. Amen. Ana wana brothers, neighbors. Kwa nini nataka kurudi neighbors? Yana hata chuti ya kuingia mkutano wa Yesu. Na alikuwa brother wa Yesu. Na tu utarudi hapo atakwambia unasema unaenda wapi? Amen. Brothers, neighbors and relatives. Praise God. Pati mwambie nimepewa jina jipya. Jina langu ni John. Jina langu ni bilionea. Jina langu ni aliyebarikiwa. Jina langu ni yule anayeona mbali. Jina langu ni yule wa kufanya maendeleo. Jina langu ni yule bibi harusi mtarajiwa. Jina langu ni mimi bwana harusi mtarajiwa. Jina langu naitwa mwenye kubadili maisha ya watu, mwenye kujenga mahali palipo ukiwa, mwenye kujenga mahali palipopotoka. Maana jina langu nimebadilisha. Jina la Zakaria nasema no. Jina la Siki tunasema no. Jina la kuzungukia mahali pamoja nasema no. Jina la maisha magumu no. Nimepakwa mafuta mabichi. Pembe yangu imeinua. Ameinua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ameinua kama pembe ya nyati. Yaani hata mahali ambapo papiti, unaona pembe ya nyati, utapita hivyo by force, by fire. And you see when you have the anointing and the favor of God, hautumii vitu nguvu. Utumii, don't force things. Kazi inakuja yenyewe. Mafanikio yanakuja yenyewe. You don't use force when you have the favor and the anointing of God. Hallelujah. Kuna watu mahali hapo wataenda kukaa na wakuu. Amen. Hallelujah. Amen. Unajua hii pembe pia inafunganga kitu kingine kinaitwa iron gate. Nataka kumaliza na hii. Sema iron gate. Iron gate ni gate ambayo ina control visibility. Umesoma watu hawakuoni. Wewe ni msichana hata wanaume hawakuoni, wakipita unaona nyanya. That is iron gate. Niliombea msichana mmoja ametoka Taita anafanya commercial bank. Mweupe. Ana miaka 38. Akaniambia pastor bila unaniona sitawahi kufanya. Nikamwambia bila uko mweupe hata hawezi kuasha taa ukiwa kwa nyumba. Amen. Akasema hata sijasikia. Haleluya. Kuna pembe ilikuwa imeinuliwa. Nikianza kumwombea Mungu akaniambia uso amewekewa nyanya. Akikutana tu na watu wanaona nyanya. Haoni ipi tunaona. Praise God. Salamia mtu mwambie unaona nini juu yangu. Haleluya. Ikia Yesu makofi mazuri. Bwana nataka kuanza mwanzo mpya. Haleluya. Bwana nataka kutuheshimisha. Bwana nataka kutupeleka. Haleluya.
Nataka kusema alipotazama pale mbele, ukienda kusoma, wakasema craftsmen are coming to redesign the destiny. Hallelujah. Hata kama vichwa vimewekwa chini, hata kama maisha imekaa kama imesambaratika, hata kama unafanya bidii uone kitu, the craftsmen, they are going to redesign you. Amen. Wanaenda kukumold upya. Yes. Wanaenda kurekesha maisha iliyosambaratika. Yes. Familia iliyosambaratika. Mifupa iliyotawanyika. Wanaenda kurestore it. Amen. Kuna mtu hapa destiny yake ilibadilishwa. Craftsmen are coming. Amen. Hallelujah. Amen. Craftsmen ni wavua chuma ama ni wakina nani hao? Wanarudi kukanga maisha yaliyotawanyika. Hallelujah. Amen. You can start well and end well. Hallelujah. Sijui mwaka wenu ni nini, sitaona hapa. Huu wenu ni wa nini? Mwaka wa? Wapi? Fire glory. See your celebration. Oh, fire glory. Yetu ni advancement, increasement and multiplication. Hallelujah. So pokea neema ya kumultiply kipaji. A grace to advance. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namuuliza mtu umeanza kuona ule moto. Huwezi kuona moto kama unakuja hapa saa 5. Hallelujah, moto. And you see, sometimes nimekuja kusoma Biblia, sijaijua sana. Lakini vitu vingi vili happen usiku. It's true. Yesu akiambiwa akimbize Maria na Yusufu, it was at night. Hallelujah. Mordekai akikumbukwa pale mlangoni, ilikuwa ni usiku. Biblia inasema na usiku mtoto nani mfalme akupata usingizi, akaitisha vitabu. Mwambie mtu kuna siri katika usiku. Yes. Hallelujah. Kuna watu wamekuja mchi wa Kilifi, hakuna kitu wamefanya katika mchi huo. Hakuna maendeleo, hakuna mafanikio. God is going to open for you an iron gate. A gate that controls the spirit. Rabashanta. Hilo lango likawafungukia wenyewe. Likawafungukia lenyewe. Lilipofunguka wakatoka nje. Leo kila lango lililofungwa na ili pembe tunafungua. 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 Umesoma, una kazi nzuri, una kitu kizuri lakini watu hawaoni. Una skills lakini zimelala. You have potential but kana kwamba imefunika. I open an iron gate for you in the mighty name of Jesus. I release favor for the Spirit. Receive it now. Receive it now. Every prison must break in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo pembe watu wa kusoma, hiyo pembe ya magonjwa kwa familia, hiyo pembe watu kujinyonga, ile pembe watu wamesoma wana kitu, tunaziangusha na kuzitawanya katika jina la Yesu. Upon your head I release the horn of God. Pembe ya Mungu, pembe ya Mungu na achilia kwa kichwa chako, iliyojaa mafuta mapiche, iliyojaa mafuta mapiche. Matui wakatawanyike, tapu ikatawanyike, maisha magumu yatawanyike, Israeli vikatawanyike. Oh Yesu, ni watu wako Baba, wakumbuke Jehova, hata pembe zilizoinuliwa sehemu hizi kinyume na mwili wa Yesu Kristo, kinyume na hekalu la Bwana, kinyume na watu wa Mungu, tunazitawanya